Mapinduzi. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, na meza yako itifaki imezingatiwa. Ninashukuru sana, ninapenda kuwapongeza viongozi wote wa kamati ya siasa ya wilaya na kamati ya halmashauri kuu ya wilaya kwa jambo hili ambalo mmeliandaa kwetu sisi. Lakini mimi binafsi yangu kutoka moyoni kwangu sikutegemea kama leo nitapata kitu hichi. Nilifanya kwa moyo wangu wote bila kusita, bila kukwama. Niliamua kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda kushika dola. Kwa hili mimi kwangu limekuwa kama ajabu na sikuamini kama nitapata. Kwani tulikuwa wengi na kwa wanawake tulikuwa sita. Leo hii tumekabidhiwa wawili. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa hili mloliona. Kidumu Chama cha Mapinduzi.